ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa lakini Busquets anaiweka ndani kule. Makwaya anajima pigo. Faisal Salum! Mbili moja mheshimiwa. Angalia Sisome Masau Bwire anaanza kutuletea kizaza hapa. Angalia engineer Sisome Masau hapo Bwire. Kimya. Mbili moja. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic goal. Goli maridadi sana. Goli la kitabuni. Goli la Ulaya. Goli la Amerika. Kokote kule waita tu. But it's a superb goal. Hello. Hello.